بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بعدكم حميدي الله سبحانه وتعالى نكم صليا نكم سليم متم محمد صلى الله عليه وسلم. تنهلية ندرسة في كتاب أحكام الجنائز شعل علامة الفهامة محدث العصر أبو عبد الرحمن محمد ناصر الدين الألباني رحمه الله تعالى. تلي أمليزة مسألة ميموجنكم من سابع لو إن شاء الله تعالى تتعانزة مسألة ميموجنكم من نانه. أنسيم الشيخ رحمه الله تعالى: ويجوز زيارة قبر من مات على غير الإسلام للعبرة فقط، ويجوز نائنفا زيارة قبر من مات على غير الإسلام إنفا زيارة أو كزور kaburi la aliyekufa katika mila isiyokuwa ya Kiislamu. Inafaa kulizuru kaburi la aliyekufa katika mila isiyokuwa ya Kiislamu, lil ibrati faqat, kwa lengo la mazingatio peke yake, kwa lengo la mazingatio tu, sio kwa malengo mengine, yani si kwa lengo la kumuombea dua wala kumsalimia, bali kwa lengo la wewe uliyefanya ziara kupata ibra na mazingatio na kuwaidhika wa hali aliyokuwa nayo yule maiti kafir. Wa fihi hadithan, na katika hili zipo hadithi mbili, katika hili zipo hadithi mbili ambazo amezitumia Sheikh rahimahullah ta'ala kuwa ni hoja ya haya aliyoyasema hapa. Al-awwal, hadithi ya kwanza, an Abi Huraira radhiyallahu anhu, imepokelewa kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu anhu qala, amesema: zara an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam qabra ummi, zara an-nabiy, alilizuru mtume sallallahu alayhi wa sallam qabra ummihi, kaburi la mama yake Amina binti Wahbi, ambaye anazikwa mahala panapoitwa Abwa, akiwa anarudi kutoka kuzuru kaburi la mume wake mzee Abdullah bin Abdul Muttalib. Akafariki mahala panapoitwa Abwa, akazikwa na Ummu Aiman pamoja na bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akiwa ni mtoto wa miaka 6 takriban. Fabaka, akalia bwana mtume sallallahu alayhi wasallam alipozuru kaburi la mama yake pale Abwa. Fabaka, akalia. Wa abka man hawlahu, na akawaliza waliopo pembezoni mwake katika masahaba wake radhiyallahu anhum. Alipolia Rasul alayhi salatu wassalam, kilio chake kikawafanya masahaba na wao walie wakalia. Faqala, akasema Rasul alayhi salatu wassalam: ista'adhantu rabbi fi an astaghfir laha, ista'adhantu rabbi, nilimuomba ruhusa mula wangu, nilimuomba idhni, fi an astaghfir laha, katika kumuombea msamaha, yani namuomba Allah idhni, aniruhusu nimuombee msamaha mama. Anasema falam ya'dhalli, hakuniidhinisha,
أو فلم يؤذن لي سكره سوى قد كعون المعبود شرح سنن أبي داود قد كفقره مسمى لأنها كافرة وسباب يمم ياكن كافيري والاستغفار للكافرين لا يجوز نكوان بيام سماها واتما كافيري نجامبو لسلوفا أنا سيما فلم يؤذن لي سكو إذنشوا ولا كروسيوا سباب يهيو وماما ياكي مكوفا كافرة نكوان بيام سماها الكافرين نجامبو أمبالو هل يجوزوا واستأذنته نكموم رهوسا موم رهوسا ملواك في أن أزور قبرها كتك كويند كل زور كبر لك فأذن لي نكره سوى فأذن لي نكره سوى أو فأذن لي أكن رهوس فزور القبور basi yafanyeni ziara makaburi nendeni mkazuru makaburi fa innaha tudhakkiru almaut kwa hakika makaburi hukumbusha kifo hii ni dalili ya yale ambayo amewekea haya masala kwamba yafaa kuzuru kaburi la waliokufa katika mila isiyo kuwa ya Kiislamu لكن كلامه لك بات عبرة مزنغتي وبكي أخرجه مسلم وأبو داود والنسائي وابن ماجة والطحاوي وابن حبان والحاكم وعنه البيهقي وأحمد الثاني حديث يبيلي عن بريدة رضي الله عنه كتوقف بريدة قال أمسيم بريدة كنا مع النبي صلى الله عليه وسلم في سفر تلكوا فمجنا متوم صلى الله عليه وسلم سفرين وفي رواية نعم يكوجا كتك رواية في غزوة الفتح كتك فيتب فتح يعني فتح مكة فنزل بنا ونحن معه قريب من 1000 راكب فنزل بنا ومعنى akatuwekea kituo mahala tukawa tumetua na tumetulia na tumepumzika ونحن معه الحال سيسي tupamoja naye قريب من 1000 راكب تقريبا wapanda wanyama 1000 alipanda farasi alipanda ngamia lakini wapanda wanyama takriban tuko watu 1000 fasalla rak'ataini mahala hapo akasali rak'a 2 thumma aqbala alaina biwajhihi kisha akatuelekea kwa uso wake alipomaliza kusali akatutazama وعيناه تذرفان الحال ما شوياك مويلي أنا تشورزي كما شوزي ما شوياك مويلي تدمعان هتوى ما شوزي أنا ليا وأنا متومي صلى الله عليه وسلم عم صالي كويلكي ما صحابة كيشا كوني كان كما أنا ليا وأنا متومي عليه الصلاة والسلام فقام إليه عمر بن الخطاب akamsimamia kumuendea Umar mwana wa Khattab akasimama kumuendea mtume sallallahu alaihi wasallam faqama ilayhi akasimama kumuendea akamuendea nani akamuendea rasula alaihi salatu wasalam nani akamuendea Umar radiyallahu anhu fafadahu bil abi wal um fafadahu bil abi wal um akamfidi akamfidi kwa baba na mama
yani akasema fidaka abi wa ummi, fidaka abi wa ummi, nimfanye baba yangu na mama yangu ni fidia kwa ajili yako ya Rasulullah, nimfanye baba nimfanye mama ni fidia kwa ajili yako ya Rasulullah. Anasema fafadahu bil abi wal um, akamfidi Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba nimfanye baba yangu na mama yangu ni fidia kwa ajili yako ya Rasulullah. Ni maneno ya msisitizo, hayajafikia daraja la kiapo, ikiwa na maana kwamba ikiwa kuna jambo ya Rasulullah limekushika na ili ukombolewe hapo, ni mimi nimlete baba yangu na mama yangu, niko radhi nifanye hivyo kwa ajili yako ya Rasulullah. Fafadahu bil abi wal um, akamfidi nani? Kamfidi mwenzake Umar, akamfidi bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kumwambia fidaka abi wa ummi. Yaqul, kisha akasema Umar, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, malaka, una nini? Yani mbona walia, kulikoni ya Rasulullah? Qal, akasema alayhi salatu wassalam, inni saaltu rabbi azza wa jalla fil istighfari li ummi, hakika mimi nilimuomba Allah mwenye izza na utukufu katika yeye aniruhusu kumuombea msamaha mama yangu. Fil istighfari li ummi, katika kumuombea msamaha mama yangu. Falam ya'dhalli, hakuniruhusu. Fadama'at 'aynaya rahmatan laha min an-nar, hivyo yakatokwa machozi, yakatokwa na machozi macho yangu, rahmatan laha min an-nar, kwa kumhurumia mama yangu kutokamana na moto. Hii ni habar, wanasema ulama, la yadkhuluhu naskhun, hii ni habari haingiliwi na naskh, haifutwi. Hii ni kauli imesha kuwa ni wajib, wajabat. Taeleza kwa nini tunasema haya. Wastaadhantu rabbi fi ziyaratiha, na nikamuomba ruhusa mola wangu katika kumzuru, kwa lengo la kumzuru. Faadhina li, akaniruhusu. Wa inni kuntu nahaitukum an ziyarati alqubur, na hakika mimi nilikuwa nimekukatazeni juu ya kuzuru makaburi. Fazuruha, yafanyeni ziara kuanzia sasa. Waltazidkum ziyaratuha khaira, na ziara zenu hizo zikuzidishieni yaliyo ya kheri. Akhrajahu Ahmad wabn abi shayba walriwayatu lukhra lahuma wa isnaduha inda ibni abi shayba sahih والحاكم وكذا ابن حبان والبيهقي والزيادة الأولى لها. والزيادة الأولى كل من ذكر لها أو له ها؟ لها أين يرضع الضمير ها؟ له صوصوني له سيو لها. Ingekuwa kuna mpokezi wa kike mwenye kitabu cha hadithi, ungesema anakusudiwa huyo. Wa ziyadatu al-ula lahu wa riwayatu al-ukhra fiha liman sabaqa dhikruhu wa ziyadatu al-ukhra lil-hakim wa qala sahihun ala sharti ash-shaykhayn wa wafaqahu adh-dhahabi wa huwa kama qala
Naam, hizi hadithi mbili ambazo tumezisoma hapa ni dalili juu ya masala ya 118 ya kwamba inafaa kuzuru makaburi ya washirikina au makafiri waliokufa katika mila isiyokuwa ya Kiislamu kwa lengo la kupata ibra peke yake. كذلك هذه الحديث مبيلي زمثبتشا كوان بمزازي وكيكي وبنمتوم محمد صلى الله عليه وسلم آمنة بنت وهبي حقوفة مسلم كوان بآمنة بنت وهبي آمكوفة كافيري نكوان بأيلي كتكوات وموتوني كما لقسم أمتومي صلى الله عليه وسلم فدمعت عيناي رحمة لها من النار فدمعت عيناي رحمة لها من النار يكتوى مچوزي مچويانغو كوكم هرمية كتوكمانا نموتو. كذلك باباك امتومي صلى الله عليه وسلم زي عبد الله ابن عبد المطلب يبيا حقوفا مسلم زي عبد الله عم بين باباك رسول عليه الصلاة والسلام عم كوفا كافر كما يربك يا حديث يا أنس ابن مالك رضي الله تعالى عنه الويتاج الإمام مسلم رحمه الله تعالى أنا سمع أنس أن رجلا قال يا رسول الله كما لفوجة ونموجة كموليز رسول عليه الصلاة والسلام أقسم أبنتم والله أين أبي يكواب ببيانغو أكيكسوليا جيني وبيبوني عوني وموتوني. قال أقسم أنتم صلى الله عليه وسلم في النار بابا ياكو يكو متوني. فلما قف أليبو اندوكا يولي صحابة أليبو جيوكا يولي صحابة كوندوكا دعاه انتومي صلى الله عليه وسلم أخمويتا أقسم إن أبي وأباك في النار حقيقة بابا ياكوميمي مزي عبد الله نبابا يخوهوه في النار وطوى ويليها وكمتوني. حديث متاج إمام مسلم رحمه الله. نهاية لأبا ونيتكيل أهل السنة والجماعة أما وطوى بدعة حواز كباله في حديث وطوى بدعة كذلك الصوفية مصوفي hawakubali hizi hadithi kwamba haiwezekani babake mtume sallallahu alaihi wasallam awe ni mtu wa motoni. Haiwezekani, wanakataa. Ukiwaambia kuna hadithi wanaifanyia taawili, wanakubali kwamba iko hadithi lakini wanaifanyia taawili. Hii inasema inna abi وأباك في النار ونسمع هايكو بوكاليو هيفو إلبو بوكاليو عصا إن أباك إن أباك وأبي في النار بدل يا إن أبي وأباك في النار وهو قسمع عليكوسيا محد على حديثي عليكوسيا سوى سوى ياك إن أباك وأبي في النار وتأويل يو هيو ونقصدية وسميجي وتأويل يو هيو ونقصدية كسيمة وممتومي صلى الله عليه وسلم كم ثبتشية باباك يولي وكمن يوموتوني نأكا آفك باباك إن أباك حقيقة بابا يا خويه وأبي نأبك بابا يانغو
na hapa kwa baba yangu finnari, baba yako yuko motoni. Naelewa vizuri? Haya ndio wanaoyasema masufi, tena mashaikh wao wakubwa. Sheikh wao mmoja kule Yemen anaitwa Umar bin Hafiz Ba'alawi, mwenye kile chuo ambacho masufi wa Tanzania wanakwenda kusoma kule Tarim, Daru Mustafa kiko Tarim. Anasema haya maneno kwamba hadithi ikuja hivi: inna abaka wa abi finnar, hakika baba yako na apa kwa baba yangu, baba yako yuko motoni. Yote haya nini? Wataka kumuokoa babake Mtume sasa, babake Al-Habib, wanasema hivyo. Mtume huyo huyo ndiye aliyesema kwamba atakaye apa kwa asiye kuwa Allah amekufuru au amefanya shirki, sio hivyo? Alafu Mtume huyo huyo aapa kwa babake. Hii ni ishara ya wazi kwamba ni maneno ya uongo. Lakini kwa ahlu sunna haya wala si makubwa, kwa kuwa aliyetamka ni bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na yeye ametamka kwa ilmu, ametamka kwa elimu, ametamka kwa niaba ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa yeye ni muballighun anillah, anafikisha kwa niaba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa baba yake rasul na mama yake rasul alayhi salatu wassalam hawakufa waislamu. Anasema al-Allama bin Baz, walaysa fi dhalika ishkalun ala man arafa as-sunna wa qa'idata ash-shar'i, walaysa fi dhalika ishkal, hakuna tatizo katika hilo, ala man arafa as-sunna, kwa yule anayezifahamu sunna, wa qa'idata ash-shar'i, na anifahamu kanuni za kisharia. Kwamba ameongea nani? Ameongea Mtume sala sallam, bas sadaka Rasulullah. Hili halina ishkali kwa mtu wa sunna. Kwa watu wa bidaa na masufi, wao ndio ambao kwamba wataonelea kwamba sasa itakuwaje, yeye ametumwa na Allah alafu mbona baba yake kafa kabla ya Mtume, sasa itakuwaje mumwingize motoni wakati huyo Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam hamjui baba yake, sasa mbona amefanya hivyo? Huyo mama yake mwenyewe amefariki, Mtume ana miaka 6 mdogo, hajafikia hata baligh, atakufaje kafiri wakati Uislamu huyo anaulingania hajakuja? Melewa hoja hizi? Je, hawa sio ahlul fatra? Mbona Allah anasema wama kunna muadhibina hata nabatha rasula, hatukuwa sisi ni wenye kuadhibu watu mpaka tuwatumie mtume? Hawa wametumiwa mtume gani? Jawab: qala an-Nawawi, anasema al-Imamu an-Nawawi rahimahullahu ta'ala katika hii hadithi ya Anas tuliyotaja juu ya yule sahaba aliyemuuliza Rasuli alayhi salatu wassalam yuko wapi baba yangu mpaka mwisho wa hadithi. Qala an-Nawawi fihi anna man mata ala al-kufri fahuwa fi an-nar, katika yaliyomo katika hii hadithi anna man mata ala al-kufri, ni kwamba yeyote atakayekufa juu ya ukafiri fahuwa fi an-nari, ni kwamba mtu huyo atakuwa motoni. Wala tanfa'uhu qarabatu al-muqarrabina, na wala hatonufaika yeye na ukaribu wa jamaa zake wa karibu. Wafihi, na katika yaliyomo anna man mata fi alfatara ala ma kanati alayhi alarab
كما يوتى إلى أن باية تكفى كتكبين لتفترة على فترة من الرسل كبين لتفترة يكبين أن باية تكون أمتومي بين يا أمتومي اليبيتا أن باية أمكوجة أبا كتكاتي وكاوى هوانا أمتومي واو هوا لأهل الفترة على ما كانت عليه العرب وإلى حال وليكونا وعرب من عبادة الأوثان كتعبادة كوابود مزيم فهو من أهل النار بس يا يهو يوبيا تكون كواتكوات وموتوني فكر بات انتم يا من جهو وليس هذا مؤاخذة قبل بلوغ الدعوة نوالا هيلي هالينجي كتك كواذبواتو كواذبواتو قبل يكفكليو وتوهاون دعوة هفانا فإن هؤلاء كوان حكيك وتوهاوا وارابو نمازنجير ياو يوشركنا كانت قد بلغتهم دعوة إبراهيم ولكوا ومشفكليو ندعوة يا إبراهيم وغيره من الأنبياء ناسيك وإبراهيم كتكما نبي صلوات الله وسلامه عليهم صالة الله نسلام ساكز ويجوياه هوني الإمام النووي رحمه الله كم بوالي وزي وبنمتومي نوارب نحلساو ولكوا ومشافكيوا ومشافكيليوا na sharia za waliopita katika manabii Ibrahim na asiye kuwa Ibrahim kama nani Ismail sababu Ibrahim ni baba yake Ismail na Ismail ndiye aliishi Makka na Ismail ndiye mwenye kizazi hiki cha Makureishi kwa nini walikuwa wakihiji ولكو كيجي قبل امتنا محمد صلى الله عليه وسلم سلوهيبو كمانا ولكو نما باكي يا شريعة يا وليو بيتا قد كما نبي كوانين ولكو وكيوغو دعاء اتاك يوم وكتك الكعبة كوانين ولكو وكيوغو دعاء انا يوم وكوانين كعبة كوانين wana mabaki ya sharia ya manabii waliopita hasa ile siku ambayo walimwekea rasul alayhi salatu wasalam utumbo wa ngamia ngamia aliyochinjwa masiku yaliyopita nyuma mwisho rasul akainua mikono yake akiomba dua kabla ya hapo walikuwa wakimcheka kwa dhihaki wakimdhihaki walipomuona anainua mikono anaomba dua vichoko vikawakatika washereheshaji wa hadith wanasema huenda ni kwa kuelewa kwao kwamba dua maeneo yale ni mustajaba dua hutakabaliwa pale wameyapata pia hayo huenda ni katika mabaki ya sharia za kina Ismail babake mtume sallallahu alaihi wasallam anaitwa Abdullah mja wa Allah kwa jina Allah lilikuwepo kabla ya rasuli alaihi salatu wasalam yani mbali na majina ya masanamu yao Hubal Lata Uzza Manata Naila na wengineo lakini Allah lilikuwepo jina Allah Abdullah mja wa Allah tupo wanasema ulama walikuwa katika mazingira ya tauhid mpaka alipotoka Amr bin Luhay al-Khuzai akaenda Sham wako waliosema alikwenda kimatibabu akawaona watu wa Sham wana masanamu yao akapenda zile ibada
akaja na masanamu Makka. Kipindi hicho Makka haijulikani shirk. Kwa hiyo aliyeleta shirki Makka ikawakumba hawa kina Amina, kina mzee Abdullah, ni Amri bin Luhay al-Khuzai, ambaye Mtume sallallahu alayhi wasallam katika safari yake ya al-Mi'raj motoni alimuona Amru bin Luhay al-Khuzai, akasema huyu ndiye aliyeleta masanamu katika mji wa Makka, huyu ndiye aliyeweka miko ya wanyama kwamba mnyama huyu asichinjwe, huyu ni mnyama wa mizimu yetu, huyu ni kadha. Amru bin Luhay al-Khuzai, tumeelewana vizuri hapa? Kwa hiyo sihurike na yanayosemwa na masufi kwamba haiwezekani yeye aje watoe watu mina dhulumati ila nur alafu wazazi wake waingie motoni, haiwezekani. Siseme maneno hayo. Wala msighurike na risala aliyoiandika Jalaluddin Suyuti aliyoita At-Ta'dhim wal-Minna fi anna abawai rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama fil janna. Msighurike na hiyo risala ya al-Imam Jalaluddin Suyuti Ash-Shafi'i aliyoiandika akaita At-Ta'dhim wal-Minna fi anna abawai rasulillahi fi aljanna sallallahu alayhi wasallam. Akaweka huma maji hadithi ambayo hayana asli, hayapo katika as-sihah, hadithi hizo hazipo katika as-sihah wala hazipo katika as-sunan wala hazipo katika al-masanid wala hazipo katika al-maajim. Hata wanawazuoni wa sira ambao pia wengi wao hawachungi hadithi mbovu safi nzuri, pia hakuna katika vitabu vya sira. Kwa ni hadithi za kutunga. Akabainisha humo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aliwafufua wazazi wake Mtume sallallahu alayhi wa sallama baada ya kufariki kwao, wakamuamini mtoto wao, kisha wakafa tena. Kwa wamekufa ni waumini, kama maelezo ya Mashia wanaposema kuhusiana na Abu Talib. Waislamu wote wanakubaliana kwamba Abu Talib kafa kafir, babake Ali radhiallahu anhu, lakini wao kwa kuwa ndiye imamu wao wa kwanza hawakubali baba yake imamu wao aingizwe motoni. Wakatengeneza hadithi wakathibitisha kwamba Abu Talib ni jabalul iman, ni jabali la imani, na masufi nao wakawaiga Mashia. Haiwezekani baba yake mtume aingie motoni. Tumeelewana hapo vizuri? Tunazungumza haya katika fakra hii kwa kuwa haya mtakuja kuyakuta huko. Katika ambayo yanabatilisha madai ya al-Imam Suyuti juu ya wazazi wake Rasuli alayhi salatu wassalam kwamba walifufuliwa na Allah kisha wakamwamini kijana wao kisha wakafa wakiwa ni waumini, mpaka akaiita risala yake At-Ta'dhim wal-Minna fi anna abawai rasulillah sallallahu alayhi wasallam fil janna, katika ambayo hukadhibisha hili ni aya za Allah katika Qur'an. Allah anasema katika suratul Nisa aya 18, وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما. حكونا توبة
kwa wale ambao wanatenda machafu, wanatenda yaliyo mabaya, mpaka pale ambapo mmoja wao arajiliwa na umauti, ameshayafanyia muayana, anayaona mauti, anasema inni tubtu al-an, hakika mimi natubia sasa hivi, natubu kwa Allah, hakuna toba kwa mtu huyu. Allah anasema wala alladhina yamutuna wa hum kuffar, wala hakuna toba kwa wale wanaokufa wakiwa ni makafiri. Kwa aya hii inapingana na yale aliyosema alimamu Suyuti, wazazi wake rasuli wamekufa makafiri. Allah asema walaisati tauba, hakuna toba kwa watu wa aina hii, mbali kwamba hadithi ambazo ameziweka hazipo katika vitabu vya sahihi wala kwenye sunan wala kadha katika vitabu vya hadithi, lakini kadhalika hadithi zake hizo zinakwenda kinyume na Qur'an, aya hii ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika aya 85 ya sura Ghafir anasemaje subhanahu, anasema falam yakun yanfa'uhum imanuhum lamma ra'aw ba'sana sunnatallahi allati qad khalat fi ibadi wa khasira hunalika alkafirun. Falam yakun yanfa'uhum imanuhum, hawakuwa wao ni watu ambao watafaliwa na imani zao, kwamba imani zao zitawafaa. Lamma ra'aw ba'sana, pale wanapoona adhabu zetu. Miongoni mwa adhabu, kafiri anapochukuliwa roho anapigwa na malaika, kweli si kweli? Basitu aidihim akhriju anfusakum alyawma tujzauna adhab alhun. Anasema subhanahu, pale wanapojiliwa na adhabu zetu, imani zao wakati huo hazitowafaa. Sunnatullah, hii ndiyo taratibu ya Allah, allati qad khalat fi ibadi, ambayo imeshapita kwa waja wake, kwamba ambaye haamini mpaka anatolewa roho, huyo imani yake haimfai kitu. Wa khasira hunalika alkafirun, na huko ndipo wanapokula hasara watu makafiri. Katika mazingira kama hayo ya kwamba tayari ameshaai na adhab au kutolewa roho, anatapatapa, anarejea kwa Allah, sunna ya Allah imeshapita kwamba hilo halina manufaa na wao. Tayeb, hayo ni maelezo ambayo yanataja ahlul ilm katika masala haya ya wazazi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hakuna mwenye huruma na wazazi wake kama Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam, na yeye ndiye aliyesema haya kuhusu wazazi wake, na yeye ameyazungumza kwa ilmu alayhi salatu wassalam kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mahalu shahidi za hizi hadith ni kwamba yafaa kuzuru makaburi ya waliokufa katika mila zisizo kuwa za Uislamu, kwa kuwa tumemtaja mama yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukaonelea kadhalika tumtaje na baba yake, alafu tutaje yaliyozungumzwa na hadith juu ya wazazi wake hawa wawili na yaliyozungumzwa na ahlul ilm. Wallahu a'lam. Anasema Shaykh rahimahullah, wa rawahu Tirmidhi mukhtasaran wa sahahahu wa rawa Muslim wa ghayruhu minhu al-idhna bi ziyara faqat kama taqaddama fi al-mas'ala. Ukurasa wa 118 na 178. Hadithi ya kwanza ukirejea utakuta maelezo yake. Qala an-Nawawi, amesema al-Imam an-Nawawi rahimahullah fi sharh hadith Abi Hurairah al-awwal, katika kuisharehesha hadithi ya Abu Hurairah ya kwanza, ipiyo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anazuru kaburi la mama yake akalia, akawaliza masahaba wake, kisha akasema nimemuomba ruhusa Allah kwa lengo la kumuombea msamaha mama, Allah hakunipa idhni. Nikamuomba idhni kwa lengo la kumfanyia ziara, Allah akanikubalia.
yazuruni makaburi kwani yanakukumbushani akhira, yanakukumbushani mauti. Anasema fihi jawazu ziyarati almushrikina fil haya, katika hii hadithi kuna kujuzu na kufaa kuwafanyia ziara washirikina kipindi cha uhai, yani wakati wa uhai wao. Yafaa kwenda kuwafanyia ziara ndugu washirikina, yafaa. Naam, yafaa ikiwa lengo ni da'wa, lengo ni da'wa, ta'alif na da'wa, ta'alif na da'wa, yani kumfanya akuzoee kisha kuja kumlingania. Wakuburihim ba'da alwafa, na pia yafaa kuzuru makaburi yao baada ya kufa. Li'annahu idha jazat ziyaratuhum ba'da alwafa, kwa sababu kama itajuzu kuwafanyia ziara baada ya kufa, fa fil hayati aula, bas katika uhai kuwafanyia ziara katika uhai, hilo jambo ni bora zaidi. Kwa nini? Kwa sababu katika uhai utamnufaisha, ama anapokuwa amekufa humnufaishi kwa chochote zaidi ya kwamba wewe unakwenda kupata ibra na mazingatio tu. Lakini kwenye uhai waweza ukamfikishia neno, kama bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomfanyia ziara yule kijana wa Kiyahudi, kijana wa Kiyahudi nyumbani kwao, akaenda bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamkuta katika sakaratul maut, anakata roho. Kijana akaambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam atamke shahada, sema la ilaha illa Allah. Ile kijana akamtazama babake Yahudi, yule mzee akamwambia kijana wake, atii abal qasimi, mtii babake Qasim, yani sema hayo maneno. Akasema la ilaha illa Allah, akafariki. Akatoka Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema sifa zote njema anastahiki Allah aliyemuokoa huyu kutokamana na moto. Kwa hiyo ziara ya mshirikina imezua tija, imeleta tija, manfaa. Kwa hiyo ikijuzu kuwafanyia ziara wakiwa wafu, basi yajuzu zaidi kuwafanyia ziara wakiwa hai. Kwa nini? Wakiwa wafu hakuna ambalo watanufaika na ziara yako, wakiwa hai liko ambalo wao watanufaika nalo. Maneno ambayo utawaambia ya Allah, hadithi za bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au da'wa na kumlingania na kumbainishia batil, ubatil wa dini yake na mfano hayo. Wa fihi an-nahyu 'an al-istighfar lil-kuffar, na katika hii hadithi kuna makemeo na makatazo, 'an al-istighfar lil-kuffar, kuwaombea msamaha watu makafiri. Haifai kumuombea msamaha kafir aliyekufa kafir, kwamba Allah msamehe fulani, marehemu Danieli, Allah msamehe, Mungu amsamehe. Haifai maneno hayo. Kafir haombewi msamaha wala haombewi rahma, haombewi msamaha wala haombewi rahma. Ikitokea mahala kwamba wachelea, kuna jambo alichelea, basi fanya at-ta'rid, fanya at-ta'rid. Najua at-ta'rid, at-tawriya inaitwa, at-tawriya au at-ta'rid, ma'arid. Zungumza neno watu wakuelewe vyema, lakini kusudio lako si hilo. Mfano, kwa kazi aliyoifanya marehemu huyu mkurugenzi, mkurugenzi wetu, mfano kazi kubwa aliyoifanya na huduma yake na huruma kwa jamii, basi tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala ampe mkurugenzi wetu huyu bwana Josefu yale anayostahiki huko kwa kazi kubwa aliyotufanyia. Milwana
ampe anayostahiki huko. Allah anajua anayostahiki yule bwana. Bas. Watu watapiga makofi pale. Pa. Kama shehe mwenyewe kamwambia dua. Lakini sio rahma kama wanavyofanya baadhi ya watu. Mungu amuleke amweke mahala pema peponi. Amin. Wako watu wanasema hivyo katika Uislamu. Anasema wa fihi nahyu anil istighfar lil kufar. Ndani yake kuna katazo kutokamana kuombea msamaha makafiri. Qala Iyad, amesema Iyad. Sababu ziyaratihi sallallahu alayhi wa sallam qabraha. Sababu ya Mtume sallallahu alayhi wa sallam kulizuru kaburi lake, annahu qasada quwwata al-maw'idha, amekusudia kupata mau'idha makubwa. Wa dhikra, na kumbukumbu. Bimushahadati kabriha, kwa kulishuhudia kaburi lake mama yake. Kulishuhudia kaburi la mama yake. Lengo la ziara ya Rasul alayhi salatu wassalam kuzuru kaburi la mama yake, annahu qasada quwwata al-maw'idha, amekusudia maw'idha makubwa, awa'idhike sana, kwamba huyu ni mama aliyenizaa mimi, akanilea kwa taabu tangu nimefiwa na baba yangu, mimi niko tumboni mwa mama yangu, mama yangu huyu ndiye aliyenilea kwa shida, akatoka mnami mama yangu huyu kwa mapenzi yake na huruma, akiwa ameongozana na Ummu Ayman ambaye ni kijakazi wa mumewe. Alikuwa kijakazi wa Mzee Abdullah. Wakaenda Madina kuzuru kaburi la baba yangu kwa huruma zake kumuenzi marehemu mumewe. Akarudi, lakini pamoja na yote haya akafia hapa na kafa kafiri. Mimi nimetumwa na Allah nije kuwatoa watu mina dhulumati ila nur, nije kuwakomboa watu kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wanaongoka wengine, haongoki mama yangu. Umeona vizuri hapa? Apate quwwatal maw'idha, mawa'idha ya juu kabisa. Pale tunasema wewe baba yako Muislamu, mama yako Muislamu, wakati huo huo huenda ukajiliwa na hali kwamba masahaba wametushinda wenzetu, wamebashiriwa pepo, wako juu ya mgongo wa ardhi wanatembea, lakini pia fahamu wengi wa wazazi wao wamekufa makafiri, wengi wa wazazi wao wamekufa makafiri. Unaona vizuri? Wewe baba yako Muislamu, mama yako Muislamu, walillahi alhamd. Kwa hiyo kuna ibra na mazingatio makubwa. Na hivyo kadhalika wanasema ulama, kuto kumkubalia bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kumwombea dua mama yake aliyemkatalia ni nani? Allah. Maana yake hakuna muhaba, hakuna upendeleo katika hii dini, katika maana zake kwamba huyu mtume wangu huyu, huyu mama yake, basi kwa huyu tu. Hakuna upendeleo katika dini, hakuna upendeleo katika dini. Angependelewa Mtume Muhammad sasa. Wayuayiduhu kauluhu, wanasema na hili hutiliwa nguvu na kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, fazuru lkubura, basi yafanyieni ziara makaburi, fa innaha tudhakirukum lmaut, kwani hakika makaburi yatakukumbusheni maut. Kwa maana alikusudia apate nguvu za mawidha.